Agriculture CS Peter Munya, mtazamaji, ameweza kuwashangaza Wakenya baada ya maneno yake ambayo ameweza kuyazungumza kupitia ukurasa wake wa kijamii. Mtazamaji, Peter Munya ameweza kuzungumza na akasema kwamba yeye ni bora hafe kuliko kujiunga na huaizi ama wakora katika serikali ya Kenya kwanza. Na mtazamaji, akanadhani unaona ujumbe ambao Peter Munya ameweza kuzungumza kupitia kurasa zake za kijamii, na akasema kwamba yeye ni heri hafe kuliko kujiunga na Kenya kwanza ama kujiunga na William Samoei Ruto, kwa sababu kulingana na Peter Munya anaendelea kusisitiza kwamba William Samoei Ruto ni mwizi na haezi kutaka kufanya kazi pamoja na mwizi ama wakora. Amesema kwamba atakuwa analinda ana anaendelea linda watu wa Meru, lakini amesema kwamba haezi akafanya makosa hata siku moja, ana haezi kufikiria hata siku moja kujiunga na Kenya kwanza. Lakini amesema kwamba ni heri kama ni kukufa akufe, lakini sio kujiunga na Kenya kwanza. Sijui maoni yako mtazamaji kutokana na Peter Munya, unadhani Peter Munya anaweza anaongea maneno ambayo ni atayafanya ama tutaona tu amejiunga na Kenya kwanza? Nipe maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jitan Media. Unafahamu kwamba kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Peter Munya ndio atakuja kuwa opposition leader baada ya Raila Odinga.